Alright, karibu ndugu mtazamaji, mtu wangu wa nguvu uliyeonyesha sapoti kubwa kutazama video zangu mbalimbali, ziwe za mafunzo na vitu vingine kadha kwa kadha. Nakushukuru sana. Vile vile leo ninakwenda kuintroduce kitu kipya kabisa ambacho ni funzo jipya. Ni funzo jipya na sasa unatazama Demon TV, burudani, michezo na habari. Bila kusahau mafunzo, nasi, kuwa nasi. Yes, usichomoke, endelea kuwa nasi. Leo tunakwenda kujifunza namna gani ya kufuta picha au kitu ambacho uliposti kwenye Facebook. Sasa unataka kukifuta, labda either ni picha ambazo hazifai, mfano ulituma labda bahati mbaya, sasa unataka ufute. Leo nakwenda kufundisha namna ya kufuta, au either ni picha ambayo imekaa muda mrefu, sasa unaona uipunguze tu, maana picha nazo kaa muda mrefu, mfano labda za vifo nini, zinakuwa zinakumbusha machungu ya hapa na pale. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye funzo letu. Kitu ambacho cha kwanza, utafungua Facebook. Utaifungua Facebook. Yep, namna kama hiyo. Utaifungua Facebook. Kisha itarudi kama hivyo. Nadhani umeshaona mambo yameshakaa sawa. Kitu ambacho utafanya sasa, utaenda, nadhani kuna alama ya vimshale vitatu huku nyuma huku, nadhani unaona, utavibinya hivyo vya alama vitatu. Kisha utaenda kwenye profile yako, view your profile, kama hapo unavyoona, utabinya. Nitakwenda sasa katika posti zangu zile. Utashuka chini. Utashuka chini. Utakuwa unashuka chini mpaka kwenye posti yako ambayo unataka sasa uifute. Kama mimi hapa kuna posti moja hivi ya msiba huu, naifuta hii. Kwa unachofanya, nadhani hapa unaona ni jina langu hili, lakini hapa pembeni kabisa kuna vidoti vitatu hivi. Kitu ambacho utafanya, utabinya zile doti tatu. Alright, kama unavyoona itakwambia kwenye hii download box yako, utaenda kwenye delete. Vile vile unaweza ukaedit posti kwa mara nyingine, utaenda kutoka kwenye edit pale, au kaedit privacy ikawa ni not public, ikawa tu ni private, lakini mimi naifuta. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye delete, kwa hiyo nita delete ya itakwambia delete post ya nita delete, kwa sababu vitu kama hivi bwana vinakuwa vinawaumiza watu, wakiwa wanaangalia peji yangu wanakutana masuala ya kimsiba na nini. Kwa hiyo sometimes hivi vitu inabidi kuvisahau, sio kukumbuka mara kwa mara, ili tunasema kuachia nafsi i-relax kidogo. Na mtafuta namna hiyo, kama unavyoona ndugu mtazamaji, ile posti tayari imeshaondoka, nishaifuta moja kwa moja. Yep. Endelea kuwa nasi kwa mafunzo mbalimbali. Naomba usisahau kunitembelea kwenye mtandao wangu wa kijamii wa Facebook. Natumia jina la Demon Music, kama unavyoliona hili. Demon Music utanipata kwenye Facebook. Vile vile Instagram natumia Demon Music. Demon Music. Wewe andika tu Demon kisha zitatokea pale. Utakuta kuna Demon Music official, kuna Demon Music
Musics ambayo itakuwa tu pale, sio official, lakini zote hizo ni peji zangu za Instagram. Vilevile Twitter natumia nayo Dmend Music. Kwa hiyo utanisearch nako, natumia Dmend Music, utanipata kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Vilevile usisahau kuwa nasi kwenye vipindi vyetu mbalimbali, bali si mimi tu, tunashirikiana na watu wengine katika vipindi hivi. Kwa hiyo naomba uwe nami kwa ajili ya mambo mengi mengi. Leo nimeona nikufundishe funzo hili. Huenda siku nyingine tukapata jingine jipya kabisa na ukapata kushuhudia. Niseme asante na kwa heri.